Duniani tumeumbwa makundi ya watu watatu. Wako watakao kupenda, wako watakao kuchukia. Wako ambao hawajui wa kupenda au kuchukia. Wewe shughulika na wanao kupenda na wale ambao hawajaamua kukupenda au kukuchukia. Wale wanao kuchukia waache wachukie. Yesu aliwaacha na wewe utawaacha. Na hata akija mwingine na yeye watamchukia. Hata mimi nimesimama hapa. Kuna mwingine huko naye analaani kwa jina la Yesu, maliza haraka utoke. Neno la pino. Sasa watu si wako hivyo. Utawafanyaje? Kuna mtu anapendwa na wote? Kuna mtu anapendwa na wote? Kama wewe upendwi na wote, na wewe kuna mtu umpendi na kuna mtu unamchukia. Lakini kama huyu ana mapungufu, ni binadamu, hamkuchagua malaika. Huyu yeye akiwa msukuma, wewe ukawa msumbwa, hiyo sio dhambi. Huyu yeye akiwa msukuma, wewe ukawa muha, hiyo sio dhambi. Makabila haya hayakupeleki kokote. Oyane musukume kuge matiani mureke ne musukuma bwa mwana obene uikale ne busumba bwako, lakini mwena hane mwenane muri bana musangira, mshikamane kwa hilo. Hata wewe nyumbani kwako, wewe baba, mke wako amekuvumilia, kwa nataka mke wako akipewa nafasi ya kutafuta mume wa pili, una uhakika atakurudia wewe? Ni kwa sababu Biblia inasema mpaka kifo kitutenganishe. Inawezekana ukitoka leo Mungu akatangaza kila mtu apate mume mwingine, inawezekana kama akasema kwa kweli Mungu nakushukuru umenitoa kwenye jehanamu hii. Lakini amekuvumilia uko hapo. Anajua nimeolewa na mwanaume, sikuolewa na malaika na mapungufu. Na diwani wenu anawezekana ana mapungufu, mumvumilie.